habari ya asubuhi. Umelipa rent? Nitakutumia kitu leo jioni. Hivyo ndio ulisema wiki iliyopita. Hujai kuwa na shida mtu akakuhurumia. Nimewaletea shopping. Nani amekwambia sina mafuta ya kupika kwa hii nyumba yangu? Unaenda wapi? Let's get more. Nataka usome kwa bidii. Usipotie bidii wewe. Tutaanza taxi. Njoo kwa sawa. Mbona? Na kama fraya mada ni hiyo. Ni venye tu nimejifundisha kufocus on zile vitu zinanipatia raha kwa life. Ni msichana.